kwanza mimi sikai hapa nakaa Nairobi na niko na jamaa wangu wamekuja wamesema waezi niacha nikuje peke yangu naweza waambia tu wasimame na wapunge mkono hao ndio jamaa nafaa nao kazi na tuna shirikiana nao vizuri sana nawashukuru kwa majina naitwa Thomas Kitinda Mimba wa Jen mama tuliyezika miezi 4 zilizopita 5 hivi mimi ndio last aliyelala hapa ni baba kwa rafiki yetu nikisema nianze kudescribe ama niseme uzuri na ubaya tutafika jioni ila tu tulimpenda baba na Mungu alimpenda zaidi. Mtuombee kama familia juu tumepigwa na pigo. Juzi hadi kidonda ijapona hata kidonda ingine. Hatuwezi kataa, hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kubali jinsi maisha inatupeleka. Sina mengi, sitaki kuwachosha na mengi. Mengi yatasemwa na yalisemwa. Asanteni. Ikanisa mzee saba ikwa ibere kora simbanga mbwe. Nimejipiga vita mwendo, nimefanya nini? Nimemaliza salama, si ndio? Khembo loko kendi nako. Take a light.